viongozi wote wa NASA wenye wako hapa leo. Azimio, sorry, viongozi wote wa Azimio wenye wako hapa leo, kuanzia kwa magavana paka kwa masenata paka kwa MCA paka kwa MPs, ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? All protocols observed. Mimi naitwa Priscilla Ambeta. Mimi ndio nimelea huyu kijana mnapomuona hivi. Nilipomlea nikaona amekomaa kwa siasa, nikamwachilia. Kwa hivyo this is a very big donation. Baba, nilikupa huyu kijana, tembea naye. Na baba, niko tu na ombi moja, tafadhali usiwache Kenya irudi chini kwa wakati wa vita na majeshi na nini. Kitu ikitokea, wamama na watoto ndio wataumia. Sometimes we have to swallow our pride to save our country. Kenya is bigger than all of us. Makosa ishagunduliwa pale iko. Can we allow our leaders, tukiwa na senior council, party leader wa Waipa, brains kama wakina James Orengo, ni zile brains ziko rare in this country. Na baba, mara nyingi umetuokoa. Leo hii usiwache tuingie kwa mtego. Asanteni sana kuja kuomboleza na sisi. Asanteni sana kusimama na sisi. Watu wa Kakamega pamoja na governor Vernadis Barasa, mama county else, mumekuwa na sisi tangu hii mziba itokee. Na nimeona upendo mkubwa sana. Na hii ilionyesha the 10 years tulikuwa kwa hiyo kiti, mzee wangu alifanya kazi nzuri. Na watu wa Kakamega kwa jumla, I'm sure kitu ikitokezea yenye Oparanya anafaa apewe, mtakubali na mikono miwili. Asanteni sana, siongei sana, baba yako na tunataka kusikia kwake. Asante baba, uzidi kung'ang'ania Kenya, kuna kitu utapata.